mapema leo katika eneo la Nyahururu, kaunti ya Laikipia. Naibu Rais William Ruto aliongoza kikosi chake cha kupigia debe muungano wao wa Kenya Kwanza. Nyahururu, asante sana. Ruto amewataka wananchi wampigie kura kutokana na rekodi yake serikalini. Mimi nasimama hapa na mimi na wasi nataka niwaambie track record yangu kama waziri wa elimu inajulikana. Track record yangu nikiwa waziri wa kilimo inajulikana. Track record yangu nikiwa naibu wa rais, tumejenga reli kilomita 700, tumejenga barabara kilomita 10,000, tumeunganisha stima watu milioni 8.5. Wale watu ambao wako katika day schools, serikali ya Kenya Kwanza, hata pesa ya shule, pesa ya chakula, ni serikali itakuwa inalipa. Kazi ya mzazi itabaki ni kazi ya kulea mtoto. Na ile umefanya wewe na Uhuru ambaye imekwama sasa kwa sababu ya ikitendawili. Mimi niko na hakika tutasupport wewe kwa sababu moja peke yake. Kwa sababu wewe ndio uko na mjadala, ndio iko na ile kitabu tuliandika na mtu anaitwa Uhuru Kenyatta, na wewe ndio unaweza endesha umalize kazi ya Big Four na Laikipia iendelee. Alikariri kuwa viongozi wa Azimio wanatafuta mamlaka bila ya kuhudumia wa Kenya. Track record yenu, watu wa tikiti ya madharau, iko wapi? Hawa watu wako na track record. We don't have the luxury to gamble with the future of our country. We don't have the luxury to work with people who have no track record of doing anything despite being in leadership for donkey years. Huyu mzee akitendawili tumemwambia awache kutisha wa Kenya. Anatisha sisi na haja chauliwa. Mtu anaitwa John Badi alileta kuswada bunge atikubadilisha sheria kupiga marufuku ya harambe kanisani, tukakataa. Ruto aliahidi kuokomoa uchumi na kuwarai wakazi wa Mlima Kenya muunge mkono. Watu wengi wanalala njaa kwa sababu bei ya chakula imepanda, na hakuna njia kupunguza bei ya chakula. Ni lazima tumsaidie mkulima azalishe chakula zaidi, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea, na tuondoe mabroka na makatel ili kila mkulima aweze kufikisha mazao yake sokoni kwa bei nafuu, na kila Mkenya aweze kununua chakula kwa bei nafuu. Yeye ni mtoto wa vice president, alizaliwa kuvaa suti ya pesa mingi. Aachane na mahaso wa wavae kile wana afford kuvaa na kulipia. Vile vile akiwaahidi wakazi wa eneo hilo kuwa ataikomboa taifa hilo iwapo atachaguliwa. Hapa Naibu Rais alitaka wagombea Kenya Kwanza pekee wachaguliwe hapo Agosti 9. Angela Cheror, K24 TV, Nairobi.